hapa? Madam, nahisi gari na matatizo. Gari na matatizo? Ina maana wewe kucheki gari kabla ya safari? Paula, au kumkumbusha huyo? Kawaida huwa nakagua gari kabla ya kuondoka. Lakini nashangaa leo nitakuwa nimejisahau sana. Na hauna cha kujitetea. Huo ni uzembe. Unatakiwa uijali kazi yako. Hauko makini na kazi. Niko makini, madam. Sorry. Usiwe na wasiwasi, madam. Linaweza kuwa ni tatizo dogo tu. Mimi ni afisa wa usalama. Ningependa unipatie ushirikiano wako tafadhali. Sawa, Sawa. Unaweza ukanihadisia japo kwa ufupi tu tukio zima lilivyotokea? Kiukweli kilichotokea kilikuwa ni ghafla mno. Na kila kitu kilitokea bila matarajio ya aina yoyote. Ulisema yule mtu ambaye alikuwa amefyatua risasi alikuwa upande ule ambao alipokuwa ameketi Sharon, si ndio? Sasa hii inaweza kuwa ndo sababu ya wewe kutopata majeraha na yote mwilini. Naweza kusema hivyo. Na kama si hivyo, naweza kusema walikuwa wamemkusudia Sharon na walikuwa wamejua upande aliyokuwa ameketi. Sasa itabidi tuongozane paka kwa mzee ukazungumze naye kabla hajafika hapo hospitalini. Kwa sababu madaktari wamesema kwamba hata kama mzee atafika hapa hatuweza kumuona mgonjwa. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana, si ndio? Sawa, kuna shida. Nikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, hii ni RJ Television. Karibu katika taarifa yetu ya habari. Msomaji ni Bonfas Magupa, nitakusomea habari za kitaifa, habari za kimataifa, vile vile habari za michezo na burudani. Kwanza kabisa tunaanza na habari za kitaifa, ambapo katika upande huu habari za kitaifa, habari ambayo imevuta hisia na mawazo ya watu wengi ni ile inayohusiana na ajali ya binti wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dennis Malunde, Bi Sharon Malunde, ambaye alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Ni kwamba hali yake inaendelea vizuri baada ya juhudi kubwa iliyofanywa na madaktari wa hospitali kuu. Daktari mkuu wa hospitali hiyo amewataka wananchi wote walioguswa na tukio hilo kutulia na kutokuwa na hofu, kwani hali ya Mtanzania mwenzao inaendelea vyema kutokana na juhudi za madaktari hao. Akiongea na television hii, Dr. Makumba alikuwa na haya ya kusema. Bi Sharon alishambuliwa kwa risasi sehemu za kifuani, lakini kwa bahati nzuri risasi zote tatu hazikuweza kuathiri mapafu wala moyo. Hivyo baada ya juhudi kubwa za madaktari wetu tuliweza kutoa risasi zote. Na sasa mgonjwa anaendelea vyema na siku chache zijazo ataruhusiwa mara baada ya kurudi na fahamu. Aidha, kwa upande wake kamanda mkuu wa polisi amesema tayari wamewatia mbaroni watu watatu wanaotumiwa kwa tukio hilo na kusisitiza kuwa mara tu baada ya upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Vijana wangu wamefanya kazi nzuri sana usiku na mchana kuhakikisha wale wote waliohusika wanatiwa mbaroni. Kwa kushirikiana na jamii tumefanikisha kuwatia mbaroni watu watatu, na hawa wote watapelekwa mbele ya sheria baada ya upelelezi kukamilika. Hii ndio hali halisi. Kwa upande mwingine, jamii imeomba serikali kumpatia ulinzi zaidi Bi Sharon mara tu baada ya kupona ili kuhakikisha usalama wake, kwani haijulikani waliofanya hayo walikuwa wanawakilisha watu kadhaa wasiopenda juhudi za rais wetu kutetea wanyonge, au ilikuwa wamefanya hayo kwa sababu zao binafsi. Tupate taarifa zaidi. Lazima serikali impe nguvu zaidi, kwani sote tunajua kwa rais wetu ana mapenzi mema na sisi wananchi wake. Na hata mwanae Sharon ni mara kwa mara usikika anapoongea bila uoga akitetea jamii. Mimi nahisi hao watakuwa ni watu tu wasiopenda haki za raia. Lengo lao ni kumkatisha tamaa tu rais wetu. Mipango yote nilokuambia weke sawa umeka sawa? Kila kitu kiko sawa, madam, kama ulivyosema. Vizuri sana.
Unajua kwamba sipendi kuendelea kujiona niko hapa wala niko katika hali hii. Waeke watu wote sawa na kila kitu kiwe sawa kwa sababu sipendi kuendelea kujiona niko hivi. By the way, sipendi uniite madam, niite Sharon. Okay? Mungina nini? Kama tulivyoshauri, inahitajika maandalizi ya haraka sana. Kwa kifupi, ameafi kila kitu tulichomshauri. Alice, yani kama kawaida yako, asubuhi yote hii ushaingia ofisini. Good morning, William. Salama tu Alice, lakini kiukweli leo ni kwa sina haja kabisa kwa ofisini namna hii. Yaani I'm very tired. Mhm. Kwa nadhani ukilala siku nzima ndio mwili utaisha uchovu. Mwili dawa yake ni kuzoesha tu. Na ni kweli kabisa Alice, lakini yani kiukweli mwili pia unahitaji kupumzika japo kwa masaa au kuwezekana siku nzima. Okay. Basi sana, since you're here, kaa chini basi tuongee, maana mimi huwa nafarijika sana kuongea naye. Alafu, even unajua kitu, today you look so smart. Yani umependeza kuliko siku zozote ulikuja hapa ofisi. Sikiliza Alice, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Na unajua fika kabisa kwamba mimi sipendi unachokifanya. Sawa? Nimekuja hapa kuongea na boss kwa sababu yeye ndiye aliniita. William, kwa boss utaenda tu. Kumbuka kwamba mimi na wewe huwa ndo mara nyingi tunafanya kazi wote pamoja. Kwa nini sio sketch and tuonge? Sasa kama unajua hivyo, kwa nini unalaka kuzungumza na mimi? Kwa nini usinachukua nikaongea na bosi? Ha? Nakuuliza wewe. Really glad you're here now. Actually, kuna kitu kinanifurahisha sana. Mpaka nimeamua nikuite asubuhi hii. Ingawa unajifika kabisa, ulipaswa kupumzika siku ya leo. Boss, kwani kuna jambo gani? Manake, Jeremy Kate ambacho nakifanya ni sehemu tu ya... I know, William. Ni sehemu tu ya kazi yako, I know. Lakini kwa hili, nisingeweza kuacha pasipo kuizungumzia furaha yangu. Relax. Kwa kifupi tu William, kampuni yangu sasa ni takriban miaka 7 tangu nilipoianzisha. Lakini kwa kipindi kirefu sana haikuwa kupata mafanikio makubwa ambayo nilikuwa nikitaka. Mpaka nilipokuajiri wewe mwaka mmoja na nusu iliyopita. Lakini hiyo si neno. Ila kubwa zaidi ni mwezi huu. William, mwezi huu kampuni imeweza kupokea watalii wengi zaidi kuliko hata miaka yote. Kwa hivyo niseme kampuni imevunja rekodi mwaka huu. Bosi, yaani nakushukuru sana kwa pongezi zako, lakini huo ni wajibu tu katika sehemu ya kazi yangu. Na mimi najua kabisa kwamba bosi umeniajiri kwa sababu kwamba unajua kuna kitu tutafanya, ndio ambacho nakifanya kila siku. Of course najua hilo. Na yeyote kati yenu ningemwita ofisini hapo, basi ningeweza kunieleza kama jinsi ambavyo unaeleza wewe. Lakini kinachonifanya niseme nikisemacho ni jinsi ambavyo watalii wanapoondoka na kwenda kueleza wenzi wao kuhusiana na wasifu wako. Actually hii ni nzuri sana kwako, na ukiimulika kwa kina inaashiria wazi kabisa William utakuwa na kitu kingine cha ziada. But anyway, kutokana na unachofanyia kampuni yangu, na maana leo nimeamua nikuite mimi mwenyewe as a director ili niweze kukuambia juu ya nini ninachodhamiria kukufanyia William kutokana na juhudi ambazo umezionyesha.
Right? Yes. Hello? Ya, nimekuelewa vema mno. Na nitahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ya, nimeelewa kila kitu. Nafikiri si mara yangu ya kwanza kufika hapa. Na napenda sana vyumba hivi. Kama hicho kimoja kipo nipatie hicho ambacho nimekuonyesha. Okay, sasa. Kama umelizika na hivi, tangulia kuna mhudumu atakuja kukuhudumia. Je, kuna jambo muhimu sana nataka unisikilize. Hebu nifikiri majani kwanza hapa. Je, natumai umenisikia barabara. Hebu achana kile kitu kwanza unisikilize. Meneja Mwiba, si unaona kuna wateja hapa nahudumia? Hebu nipe muda basi. Nimalizane nao nitakusikiliza. Labda ungemsikiliza kwanza itakuwa na kitu cha muhimu sana nikwambia. Hapana. Mwachane kumalizane kabisa. Maana na mwongezi marefu kidogo. Mbona mwezangu unafurahi hivyo? Alafu baada ya kuchukua vitu vyako na nyumbani ndio kwanza unakaa unafanya kazi. Kulikoni? Lakini Alice, yani kwamba si kila jambo linatakiwa kujulikana ofisi nzima. Masuala mengine yake ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Sasa na mkataba wa kazi? Katika ofisi yoyote ile katika dunia hii, secretary afiche kitu hilo. Ushia siku nitajua tu. Hauweza kumuongeza mshahara huko. Kweli, eh? Kwani hebu nipoze kitu kimoja Alice. Yani kwa nini unataka sana kulijua jambo hili? Kwa nini ukikaa tu kimya utapungukiwa na kitu gani? Hebu nikuulize hicho kitu. Unajua nini William? Katika maisha ukimwona mtu anataka kujua jambo fulani kuhusiana na wewe, ujue anakupenda na anakujali. La sivyo kila mtu angekuwa anafanya mambo yake katika hiyo ofisi. Meneja, hichi ndio chumba sahihi nilichokichagua kwa adhi ya wageni ulioniambia. Hebu na wewe kitazame kwanza. Unajua je? Mimi sihitaji makosa kabisa. Una uhakika chumba hiki kinaendana na adhi ya mtu nilokuambia? Sio ni sababu ya kuwa na wasiwasi. Wakati mwenye unajua hichi ni chumba bora katika hoteli yetu. Na hoteli yetu ni hoteli bora katika hili jiji. Mimi sina shaka na hilo, lakini natakiwa kuwa makini mno katika hili. Eh? Usijali meneja. Niachie mimi, kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Mwimba. Ndiyo boss. Mbona huko huku wakati ulitakiwa saizi upo kazini bwana? Matia daide kire, me kireo.